zote wanasema kwamba usidhubutu wala kuwazia kuyacheka matatizo ya mtu mwingine. Dunia hii ni mzunguko. Dunia ni duara. Kumbuka kuna matatizo mengi. Kila mja ameumbiwa matatizo. Unaweza ukamcheka mtu kutokana na matatizo yake yanayomkumba pasipo kujua kimo cha matatizo yako yajayo. Ni sawa. Huenda ni adui yako. Ni sawa. Huenda ni rafiki ya adui yako. Ni sawa. Huenda ni mtu unayemchukia hata bila tatizo au bila kosa. Sawa tu. Lakini na kuonya kitu kimoja. Hii ni dunia. Dunia kwenye neno dunia, yani ina mengi yenye duni na ambayo hujakutana nayo. Hivyo basi, mwenzio anapokumbana na tatizo, basi kama una njia ya suluhu, basi kampe. Kama huna, ni heri ukanyamaza ukamwelekezee mtu ambaye anaweza akamsaidia. Ila basi, onyo tu kwamba isije siku moja ukayacheka matatizo ya mtu mwingine. Kumbuka, maisha ni mzunguko.